Maoni yangu, hata kijaribu, yu kila mtu ameumbiwa mambo tofauti, eh? Kila mtu ana talanta yake. Mi talanta ya Eriko nani kama ni ya kwa, yani kwa tongoza wanawake, tu kwa tumia wanawake ya kisonga. Manzi wa Mombasa hapa. Naam. Mambo. Salama. Yeah, umependeza. Nashukuru, ndo hivyo, mkoste lazima yu mrembo, apendeza. Yeah. Ando maisha yetu sisi. Ni chakula unakula au ni? Kila kitu mpaka chakula cha katikati chote. Nah. Yeah. Uogopi? Ntogopa nini wakati kila mtu yatumia. Yoni kila mtu hapa hivi watu tambaya tembea. Hakuna virgin hapa, labo mtu mchanga tu. Kila mtu asha yonje ukitu. Nah. Ando hivyo ndo mana kimi ni tumanzo Mombasa. Yani si achi chochote mina ungea kinaga ubaga bila kuficha. Tulione Eriko ana support Play Kenyan Music. Maoni yako? Yuko sawa, lakini yule ameza kuwa wanawake. Sijui kama atatoboa na muziki. Ya rudi zake tu akafanya shughuli zake za wanawake tu. Mm-hmm. Maoni yako? Maoni yangu, hata kijaribu, yu kila mtu ameumbiwa mambo tofauti, eh? Kila mtu ana talanta yake. Mi talanta ya Eriko nani kama ni ya kwa, yani kwa tongoza wanawake tu, kwa tumia wanawake akisonga. Lakini mambo ya Kenyan Music, awacha kina Bahati na kina Uchile Brown. Yeah. Yeah, I'm fit. Yaani haimuingii, haingiani naye. Mwezi huu mtukufu unaambiaje ndugu zetu wa Islam? Mimi nawatakia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wazidi kufunga, wazidi kuombea nchi, wazidi kutuombea sisi ambao tunaongea matope. Jumuzo ta sisi. Maybe tunaweza tukabadilika lakini unajua. Yeah. So wazidi kutuombea, mwambie yeye chochote kama itafanya kazi. Kama mimi mwanzo Mombasa vile ambavyo mimi ni yani nakwambia mimi ni chizi. Mena kama watu wanigeuza na mwambia this round. Lakini wajikaze. Wazidi? Ha, wazidi kujikaza mwanzo mimi kichwa ngumu. Hata mwambi ziku mata nitasikia, lakini sawa. Ndugu zetu wa Kristo, wana Easter, unawambia? Mi pia natakia mema, mwanzo mimi mwenye hapa nilipo sendi kansa yoyote. Mi hata msikiti yenye nilecha kwenda kitambo. Mwenye ni mkafiri na jitambua. Sasa wote nawatakia kila lahiri. Bora mimi mwenye na mjua Mungu wangu. Ando, basi, mingine badaye. Mombasa na Nairobi wapenda upi? Mjiu. Mombasa na Nairobi. Kote kuko sawa. Mimi sijachukia kokote. Mwanzo Mombasa kuna joto, huko kuna baridi. Mombasa watu wana okay, kwa mavazi Mombasa wanavaa vile ambavyo wanataka. Na hai yani watu hawachukuli kama kitu kikubwa. Huko bara watu wanachukulia ni kama hey wow, wewe mko ambulance. Wow. Eh? Yani kila wakati yani kila mtu yuko wow. Ya but yote nashukuru pia. Nawapenda wote. Kuna wale wapendi kutumia lugha ya Kiswahili. Nao wanawaambia. Wale wapenda kuongea Kiingereza. Tutajia wenyewe basi wakiongea Kiingereza waongee vizuri wasije wakakichanganya labda hata wajui wajesoma. Ushapata? Kama umesoma ongea Kiingereza. Kama hujesoma ingia kwetu njoo tuongee Kiswahili kama ni broken better than kuongea Kizungu ambacho hata wenyewe uelewi. Kizungu ni wazungu. Sio wenyewe Afrika tuongee kilicho chetu huku nje. La mwisho zungumza hapo na content creators basi waambie chochote. Kitamba naweza waambia sasa si labda wafanya content nzuri. Okay na mimi naweza kitamba naweza waambia viewers please guys don't usisahau kusubscribe. Subscribe hapa chini like comment. Usije ukasahau mwanzo mimi kama mwanzo Mombasa by the way napenda watu ma fans. Wakinichukia mimi hawana shida wakinipenda pia wananipenda hivyo hivyo. So guys msisahau kusubscribe and don't forget pia mwende kwa channel yangu Manzi wa Mombasa aka Painless Music. Mfanye mambo pia. Yeah. Sawa, asante sana. Karibu. Kuna ule msemo wako unaupenda sana. Hebu tuambie huo msemo. Ha, upi? Aya mimi naongea mimi nchizi sasa. Kuna mambo mengi ambayo mimi huanaongea. Tuambie. Mimi sasa mambo mengi labda ya nini? Ha, wewe.